Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tulikuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Kuwa na siku maalum ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili duniani kuna maanisha nini kwa waasisi na wazungumzaji wa lugha hiyo? Sasa hivi ni kwamba tutakuwa na mahitaji mengi sana ya walimu wa kufundisha Kiswahili kama lugha ya kigeni. Na leo basi mashinani tunabisha hodi nchini Mauritania kumulika mikakati ya mashirika ya kiraia ya kupambana na ukimwi katika taifa ambalo njaa na umasikini vinakwamisha harakati hizo. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe mosi mwezi Disemba mwaka 2021, siku ya ukimwi duniani. Nami ni Asumta Masoi, ni kukaribisha tuwe sote katika mada kwa kina, ambapo leo inatupeleka makao makuu ya shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kuangazia mchakato wa kupitisha azimio la kuwa na siku ya Kiswahili duniani. Azimio hilo linamaanisha nini? Na je, baada kutengwa siku ya Kiswahili, nini kinafuata? Lakini kwanza basi tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi. Habari kwa ufupi. Leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Watu duniani kote wanaungana kuunga mkono watu wanaoishi na virusi vya ukimwi au VVU na walioathirika na VVU na kuwakumbuka waliopoteza maisha kutokana na ukimwi. Kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ni komesha ukosefu wa usawa, komesha ukimwi, komesha magonjwa ya mlipuko. Katika ujumbe wake wa siku hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ili kushinda ukimwi na kujenga ustahimilivu dhidi ya janga la kesho, tunahitaji kuchukua hatua sasa, akitolea mfano kutumia uongozi ndani ya jamii, kuleta mabadiliko, kupambana na unyanyapaa na kuondoa sheria, sera na mazoea ya kibaguzi na ya kuadhibu. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi UNAIDS limetoa onyo kali kwamba ikiwa viongozi watashindwa kukabiliana na ukosefu wa usawa katika kupata kinga na tiba dhidi ya VVU na ukimwi, dunia inaweza kukabiliwa na vifo milioni 7.7 vinavyohusiana na ukimwi katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Lea Mushi kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani. Tunabisha hodi nchini Mauritania, barani Afrika, kusikia ni kitu gani kinafanyika ili watu wanaoishi na virusi vya ukimwi au VVU waweze kutumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi. Baki nami. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani. Welcome to New York and to the United Nations headquarters. Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words. The United Nations is cross... Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu baraza la usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza, leo inamulika lugha ya Kiswahili kutambulika rasmi kimataifa na Shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO. Kwa mujibu wa balozi wa Tanzania nchini Ufaransa na pia mwakilishi wa kudumu wa Tanzania UNESCO, Samuel Shelukindo, hii ni fursa ya kipekee kwa wazungumzaji wa lugha hiyo Tanzania na bara zima la Afrika. Balozi Shelukindo amesema hayo katika mahojiano maalum na Flora Nducha wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa baada ya baraza kuu la UNESCO kupitisha azimio hilo tarehe 23 Novemba na kuitangaza tarehe 7 Julai kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili duniani. Na sasa hivyo basi, Balozi Shelukindo katika mada hii kwa kina anaanza kwa kufafanua mchakato ulivyokuwa. Mchakato ulianza sio zamani sana, lakini unajua historia kwamba Kiswahili kilishapitishwa na Umoja wa Afrika, African Union, mwaka 2004 kama lugha ya kufanyia kazi, kama lugha ambayo inatambulika. Lakini mwaka 2018 jumuiya ya maendeleo ya kusini mwa Afrika SADC ilipitisha Kiswahili vile vile kama lugha ya kufanyia kazi
katika ukanda wa SADC, lakini vile vile Kiswahili kimekuwa kitumika muda mrefu na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Sasa baada ya hapo, kwa hiyo serikali yetu ikasema sasa lazima tukipeleke mbele zaidi. Na ili kiende mbele zaidi, inabidi sasa shirika kama hili kubwa la Umoja wa Mataifa likitambue Kiswahili. Na kukitambua huko, basi kunaanza katika hatua kama hii. Kwanza ya kufanya kuwa na siku ya Kiswahili duniani, na kama unakujua nadhani lugha chache tu. Kwanza kuna zile lugha ambazo zinatumiwa na Umoja wa Mataifa, ambao kwa mfano Kiarabu ni tarehe 14 Desemba, Kichina ni tarehe 20 Aprili, Kiingereza ni tarehe 23 Aprili, Kifaransa ni 20 mwezi Machi, Kirusi ni tarehe 6 Juni, na Kispaniola au Kispanish ni tarehe 23 Aprili. Sasa lugha nyingine mbili ambazo sasa zimetambulika, kilianza Kireno ambayo ni tarehe 5 Mei, na sasa ni Kiswahili tarehe 7 Julai. Na Kiswahili ndio itakuwa ni lugha ya kwanza ya Afrika ya kupata heshima hiyo ya kuwa na siku duniani, siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi Julai. Aha. Sasa kupitishwa kwa hili azimio na kupewa siku maalum ya kuadhimisha siku ya Kiswahili kuna maanisha nini kwenu nyie, kwanza kama Tanzania ambako Kiswahili ndio kinazungumzwa zaidi kuliko nchi zingine zote za Afrika Mashariki na kwingineko, na pia kwa wale wapenzi wa lugha ya Kiswahili? Kwanza ni mafanikio makubwa, lakini vile vile ni fursa kubwa sana kwa kweli. Ni fursa kubwa kwa Watanzania kwa kweli kuanza sasa kutumia Kiswahili katika kila nyanja za kufanya maendeleo, kwenye biashara, kwenye elimu. Kwa mfano sasa hivi ni kwamba tutakuwa na mahitaji mengi sana ya walimu wa kufundisha Kiswahili kama lugha ya kigeni. Kumfundisha Mtanzania ni rahisi, lakini kumfundisha mtu wa nchi nyingine, basi inahitaji kuwa na wataalam. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na wataalam. Hiyo ni fursa ambao wataweza kwenda huko nje na kufundisha, kuja kwenye mashirika kama haya. Kwa kweli hiyo kama nilivyosema ni hatua ya kuingia katika Umoja wa Mataifa, lakini kutakuwa kuna kwa mfano wakalimani watakuwa wanahitajika. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa kweli. Watu wengi wanauliza kwa nini tarehe 7 Julai. Sasa hii ni historia, kwa sababu tarehe 7 Julai mwaka 1954 mwasisi wa taifa letu Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere ndio alianza kutumia Kiswahili katika sasa kuwaunganisha Watanzania katika harakati za kupigania uhuru kwa Tanganyika. Lakini tarehe 7 Julai mwaka 2000 Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio ilizaliwa upya. Lakini tarehe 7 Julai ni 77 vile vile. Kwa hiyo ni biashara. Kwa hiyo unaona Kiswahili kilivyoingia hapo, kwamba sasa Kiswahili kitumike zaidi kwenye biashara. Na nategemea hata usiku 77 kwa kweli wadau wa Kiswahili watakuwa na vitabu na nini kuonyesha, lakini watu sasa wanaweza kutumia Kiswahili kwa sababu sasa kinajulikana Kiswahili. Kwa hiyo nadhani hayo ndio mafanikio makubwa. Ya hilo. Baada ya kutangazwa hii siku tarehe 7 Julai, nini kinafuata? Well, sasa kinachofuata ni kwamba naamini kabisa kwamba sasa serikali yetu pamoja na wadau wote wa Kiswahili sasa nchini Tanzania, taasisi BAKITA, Baraza la Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni lazima sasa waje na mkakati wa namna gani ya kukuza. Lakini mkakati mzuri zaidi ambao nadhani ni kufungua hizi kwa mfano vituo vya kufundisha Kiswahili. Sisi mabalozi wengi sasa hivi kwa mfano hapa Paris tuna kituo sisi cha kufundisha Kiswahili. Na Watanzania diaspora, Watanzania diaspora sasa wanatumia, tuna wanafunzi wengi nadhani wamefika karibu 15 na tunawatumia sasa wana diaspora kufundisha Kiswahili. Sasa nategemea kabisa kwa serikali yetu itafungua hizi center. Hizi vituo vya kufundisha Kiswahili na utamaduni. Katika nchi nyingi au kwenye pale ambapo tuna ubalozi. Nadhani tukianza na hatua hiyo itakuwa ni hatua nzuri zaidi, na hapo sasa ndio tutapata fursa zaidi za kuweza kukuza lugha yetu, lakini fursa vile vile za kupata walimu na nini na kuendelea kukuza zaidi. Kama unavyofahamu hapa kwenye Umoja wa Mataifa kuna lugha rasmi 6 ambazo hapo awali pia umezitaja: Kiingereza, Kifaransa, Hispaniola, Kiarabu, Kirusi, lakini Kiswahili sio miongoni mwa lugha rasmi. Sasa mmepata fursa hii, Kiswahili kimepitishwa kwenye shirika la UNESCO ambayo ni hatua kubwa sana kukitambua.
Na hiyo lakini haimaanishi kwamba Kiswahili sasa kitakuwa miongoni mwa lugha rasmi kwenye Umoja wa Mataifa. Je, mna mchakato mwingine wa kuhakikisha mnakisongesha Kiswahili mbele zaidi ya kutambuliwa na kupewa siku maalum ya kukiadhimisha? Kabisa, na katika mwakilishi wa kudumu Profesa Kanidi alikuwa anasubiri sana, yeye alikuwa anasubiri sana tumalize hii hatua. Alafu sasa ndo uje sasa mchakato mwingine, lakini hii ndio hatua muhimu. Lazima kwanza kitambuliwe na UNESCO, alafu baadaye sasa ndio mchakato utakuja. Na kwa kweli Profesa Kennedy, namshukuru sana kwa sababu alitusaidia sana na kutupa msukumo kwamba tuanze sisi sasa. Kwa hiyo nadhani sasa tumemaliza, sasa ni kazi kwake nao na kuendelea na huo mchakato mwingine unaofuata. Hii hatua ni kubwa. Wito wako ni nini kwa wapenzi, wafuatiliaji na wazungumzaji wa Kiswahili kote duniani? Kwa watumiaji wa lugha ya Kiswahili, nadhani hii ni fursa, lakini ni vile vile tutajivunia na kuitumia vizuri sasa. Kwamba hakuna haja, nilikuwa natoa mfano juzi nikasema lugha kama ya Kichina, Wachina wanatumia lugha yao. Unaweza kumtafuta mkalimani. Kwa hiyo mtu ambaye anazungumza Kiswahili sasa anaweza akasema mimi nakwenda kufanya biashara, lakini naweza nikatumia Kiswahili nikamtafuta mkalimani. Kwa hiyo lugha yetu inatambulika. Kwa hiyo nadhani sasa hii ni kitu cha kujivunia na ni fursa, na kwa kweli watumiaji wa lugha ya Kiswahili waendelee kukitumia. Ni lugha nzuri, inapendwa, imeungwa mkono na nchi nyingi, kama imepitishwa na shirika hili ambalo lina wanachama karibu 180. Yeah. Na maana nchi zote zimekubali. Asante. Neno lako la mwisho? Tuendelee, nadhani tuendelee kukikuza na tuendelee vile vile kumuenzi muasisi Mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini vile vile serikali yetu chini ya rais wetu kwa kweli imetupa msukumo mkubwa. Na nadhani sasa hii ni hatua kubwa. Tunataka nini tena? Kiswahili kimeshafikia stage kubwa, kwa hiyo tukitumie. Hatuna sababu ya kuweza kukaa nyuma, hapana. Lakini napenda kutoa angalizo kwamba Kiswahili sio cha kwetu tu. Hii ni lugha ya Afrika. Sasa tusipotumia fursa, wengine watatumia fursa na uwezi kuambia chochote, kwa sababu wao ndio wamepitisha nchi zote za Kiafrika. Sasa hizo fursa hizo majirani zetu ndio watazitumia, watafundisha wakalimani, watafundisha walimu. Kwa na sisi sasa tutumie huo mkakati, lakini wao wanatuangalia sisi, kwa sababu wengi wanasema Kiswahili kizuri liko Tanzania. Kwa hiyo nadhani tutumie fursa zaliwa huko kabisa. Asante sana Balozi Samuel Shelukindo, nakushukuru sana na nawatakia kila laheri katika mchakato huu wa kuendeleza lugha ya Kiswahili. Asante sana Flora, kila laheri. Shukrani sana Balozi Samuel Shelukindo na Flora Nducha kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni mashinani, na leo ikiwa ni siku ya ukimwi duniani, na mpisha Mohamed Mulundi, mratibu wa programu ya Rima Plus nchini Mauritania inayosongesha mbele harakati za Umoja Mataifa za kukabiliana na ukimwi, na hapa anazungumzia nini kifanyike ili dawa za kupunguza makali ya VVU ziweze kutumiwa ipasavyo na watu wanaoishi na VVU katika mazingira ambamo njaa na umasikini ni vikwazo. Kabla ya kumeza dawa, kuna vipaumbele viwili vikuu. Mosi, mgonjwa ale chakula, na pili awe na usafiri wa kwenda kuchukua dawa. Iwapo mambo hayo mawili hayaendi pamoja, basi kipaumbele cha tatu cha kumeza dawa kitatoweka na mgonjwa kamwe hatapata matibabu yake. Heko Rima Plus kwa mkakati huo wenye vipaumbele vitatu. Na tunawashukuru sana Mohamed Maulud kwa mchango wenu huo. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN hadi kesho. Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwa channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN hii leo, mimi ni Asumta Masoi, kwa heri kutoka Umoja Mataifa.